Filamu inaanza na usiku wa theluji, utulivu. Jo Yeon, mwanamke kijana, anaendesha gari kuelekea nyumbani. Ghafla gari lake linaharibika. Anamuita mchumba wake So Hyun, wakala maalumu wa NIS, ambaye humhakikishia kuwa atatuma msaada. Akiwa anangoja, mwanamume anayeitwa Kyung Chul anapita na gari la shule. Mwanzoni, anaonekana kama dereva asiye na madhara anayetoa msaada. Lakini haraka sana, hali inageuka kuwa mbaya. Anamwambia mpenzi wake kuhusu Kyung Chul, ambaye anamwambia asiwe na wasiwasi na kusubiri lori la kuvuta, na afunge milango ya gari. Sasa, mara tu anapokata simu, Kyung Chul anamwendea na kumwambia kwamba gari lake limezama kabisa. Jo Yeon anamshukuru kwa msaada wake, akisema atalisubiri lori, kisha Kyung Chul anaondoka. Lakini anagundua kuwa ameketi kwenye gari lake, na haondoki hapo. Kisha, bila kutarajia, anashambulia tu gari lake na kuingia kwa kuvunja kioo cha gari. Jo Yeon anajaribu kutoroka, lakini anamshika na kumshambulia kwa nyundo, na kumfanya kupoteza fahamu. Baada ya hayo, anaanza kumvuta chini katika theluji, na skrini inakuwa nyeusi. Baadaye tunamwona Jo Yeon akiwa uchi, amefungwa kwenye mfuko wa plastiki, na ghafla anaamka. Na Kyung Chul hufunga mnyororo mkononi mwake na kuunganisha ncha yake nyingine kwenye nguzo ya mbao. Kisha anakuja kwake na kusema ngozi yake ni laini sana, kwa hivyo inaonekana kama itakuwa rahisi. Jo Yeon anamsihi asimue kwa sababu ni mjamzito. Sasa kusikia hivyo, anaanza kufikiria jambo fulani, lakini kisha anamua. Kisha tunamwona akizikatakata sehemu za mwili wake na kuzitupa kwenye sanduku. Na wakati huu, pete ya ndoa ya Jo Yeon inatoka na kuanguka hapo. Anajaribu kuitafuta, lakini hakuipata. Anaipuuza na kutawanya sehemu za mwili kwenye mkondo wa ndani. Siku iliyofuata, mvulana mmoja anagundua sikio moja la Jo Yeon. Polisi wanafika kwa wingi kufanya upekuzi, wakiongozwa na mkuu wa upelelezi na mkuu wa kikosi Jung, babake Jo Yeon aliyehuzunishwa. Anamwomba akae nyumbani na watampa taarifa. Baada ya muda, wanapata kichwa na mpelelezi anaita timu ya uchunguzi kukiangalia. Sasa kwa kuwa kichwa kinatolewa nje ya maji na kuwekwa kwenye boksi na kukiondoa kutoka hapo, lakini kwa sababu ya umati mkubwa, afisa wa timu ya uchunguzi huanguka na kusababisha kichwa kuanguka toka ndani ya boksi. Na wakati huu, Kim anashtuka kuona kwamba kilikuwa kichwa cha Jo Yeon. Sasa, baadaye wakati wa mazishi yake, Kim anaahidi kumwambia kwamba atamfanya muuaji alipe maumivu yake. Kisha anaenda kwa bosi wake na kuomba likizo ya wiki 2, ambaye anamwambia kwamba anaweza kuchukua muda mrefu zaidi ikiwa anataka, lakini anasema anachohitaji ni wiki 2 tu. Kisha hukutana na msaidizi wake, ambaye humpa tepu iliyo na GPS na kipaza sauti. Baadaye anapata habari kuhusu washukiwa 4 wakuu kutoka Jang, ambaye ameshutumiwa kwa uhalifu kama huo hapo awali. Sasa usiku huo, anaingia kwenye nyumba ya mmoja wa washukiwa na kumvamia na kumchukua mateka. Kisha Kim anamhoji, lakini asipopata taarifa yoyote, anaondoka baada ya kumjeruhi vibaya. Kisha tunamwona mshukiwa hospitalini, ambapo Chifu Hong anapata habari kwamba amejisalimisha kwa polisi kwa sababu aliwaua wasichana waliopatikana miezi 2 iliyopita na miaka michache nyuma. Chifu Hong anashtuka kusikia hivyo na kumuuliza nini kilitokea jana usiku, ambayo anamwomba tu amsaidie. Kisha Kim anamfuata mshukiwa mwingine na kumgonga kwa gari lake, lakini pia hapati taarifa zozote kutoka kwake. Usiku huo, Kyung Chul anaona msichana amesimama peke yake barabarani, hivyo anamfanya aketi kwenye gari lake la shule kwa kisingizio cha kumsaidia. Lakini baada ya kwenda umbali fulani, anasimamisha gari lake kwenye barabara isiyo na watu na kumfanya apoteze fahamu kwa kumpiga bomba kichwani, kisha anamkatakata vilevile. Siku iliyofuata, Kim anatembelea nyumba ya Kyung Chul. Kama mfanyabiashara wa bima, anajifunza kwamba amewaacha wazazi wake na mtoto wake miaka mingi iliyopita, lakini anapata anwani yake kutoka kwa mwanawe. Kisha anaingia kisiri ndani ya nyumba yake, ambapo anapata mahali ambapo Kyung Chul anaoa wasichana, na ndipo anapata pete ya Jo Yeon kwenye mfereji wa maji, huko kuthibitisha kwamba Kyung Chul alikuwa mhalifu. Muda mfupi baadaye, Kyung Chul anampeleka msichana wa shule shambani na kumshambulia. Lakini hapo ndipo Kim anapoita jina lake kwa nyuma, jambo ambalo linamfanya asimame, na anachukua mundu kutoka hapo. Sasa, anapotoka kuangalia, anakutana na Kim na kumuuliza kama yeye ni polisi. Anashangaa jinsi polisi walivyompata haraka hivyo, na anaelezea kwa ukali kumkimbilia ili kumshambulia, lakini Kim anakwepa na kumshambulia. Anampiga vibaya, na wakati Kyung Chul anajaribu kutoroka kutoka hapo, anamwangusha chini na kumfanya apoteze fahamu kwa kumkaba kwa kanga ya plastiki. Kisha anakaribia kumuua kwa kuponda kichwa chake kwa jiwe, lakini anasita,
na kuamua kusukuma traka ya GPS kwenye koo lake ili kumruhusu kuona maeneo atakapokuwa kwa wakati halisi na kusikiliza mazungumzo yake. Sasa Kyung Chul anapoamka akiwa amejeruhiwa, anapata pakiti kando yake na anashangaa kuona pesa nyingi ndani yake. Kisha tunamwona akitembea barabarani wakati teksi tayari ina abiria mmoja inampa usafiri. Baada ya kuingia ndani na kukisia kwa usahihi kwamba dereva na abiria ni majambazi wawili wanaokusudia kuiba na kuanza kuwashambulia, na mmoja wao akiwa mshukiwa wa 4 wa Kim ambaye hajatembelewa, anawapiga bila kutarajia na kuwaua wote wawili na kusababisha gari kupata ajali. Baadaye anapata mwili wa dereva wa teksi halisi kwenye shina. Baadaye anatupa nje maiti zao na kuondoka hapo na mali zao. Kisha anaendesha gari hadi kijiji kidogo ambako anapata daktari wa kujifunga, na kisha muuguzi anaingia na kumwomba kuchukua dawa yake. Kisha anaenda kwa muuguzi na kuanza kumtongoza, ambayo humfanya muuguzi kuwa na wasiwasi na kujifanya anaondoka. Lakini baada ya muda fulani, anamfungia nesi huyo chumbani na kumlazimisha avue nguo zake. Nesi anamsihi asifanye hivyo, jambo ambalo linamkasirisha Kyung Chul. Kisha anaanza kumnyanyasa kingono, lakini ghafla Kim anafika pale, akimfuatilia na kumwangusha. Muuguzi anapokaribia kuondoka, anamzuia, akisema kwamba atahitaji kutibiwa. Kisha anamchoma kisu kwenye mguu wake na kumkata tendon yake, kabla ya kumwachilia tena. Kyung Chul anashuku kuwa Kim itakuwa amemtegea traka na kuanza kuitafuta, lakini hawezi kuipata. Baadaye, Chifu Jang alimpigia simu Kim na kumwambia kwamba polisi wanadhani anamfukuza Kyung Chul, na polisi pia wanamfuata wenyewe, kwa hivyo anataka aache. Kisha dadake Jo Yeon, Se Yeon, pia anazungumza naye na kumwambia kwamba kufanya hivyo haitomrudisha Jo Yeon. Akamjibu kuwa hana la kumwambia, kisha anakata simu, akisema hii sio maana. Kyung Chul anatembelea nyumba ya rafiki yake Tae Jo, muuaji na mla nyama, ambaye anaishi na mpenzi wake Sejung. Baada ya kueleza hali yake kwa Tae Jo, akamwambia na kusema kwamba yeyote anayemfuata lazima awe jamaa wa mmoja wa wahasiriwa wake. Sasa, baadaye usiku huo, Kyung Chul aligundua utambulisho wa Kim baada ya kukumbuka pete ya uchumba ya Jo Yoon, ambayo Kim alikuwa amemvisha kabla ya kumshambulia hapo awali. Wakati huo huo, Tae Jo anamchukua msichana aliyetekwa nyara ili kumuua, lakini kabla hajamdhuru, ghafla, muziki unasimama. Anawasha tena muziki, lakini anapogeuka, anaona kwamba msichana hayupo. Sasa anaanza kumtafuta. Anapokutana na Kim anajaribu kumvamia, lakini Kim anamzidi nguvu na kumchoma na kisu mkononi. Baada ya hapo anamfunga minyororo. Sasa Kim anakaribia kukata mkono wake wakati Kyung Chul anakuja pale na kujaribu kumpiga risasi. Hata hivyo, Kim anatoroka huko kwa kuruka dirishani na kuingia ndani ya nyumba kutoka kwenye mlango mwingine, lakini Kyung Chul anasikia hatua zake kutoka juu. Hapa, Sejung anajaribu kumshambulia Kim, lakini anamfanya apoteze fahamu, na ni Tae Jo pekee ndiye anayemshambulia, lakini Kim anamshinda na kumjeruhi vibaya kwa kumpiga kichwani. Kisha anaona kwamba Kyung Chul anakuja juu, kwa hiyo anajificha ndani ya chumba kwa kutupa ndoano za uvuvi njiani, na wakati Kyung Chul anapoelekea kwake, ndoano hizo huchoma mguu wake na kusababisha kuanguka na kupata nafasi. Kim anampiga na kumjeruhi vibaya. Siku iliyofuata, Tae Jo na Sejung, wakiwa bado wamepoteza fahamu, wanakamatwa na polisi na kupelekwa hospitalini. Msaidizi wa chini anayeaminika wa So Hyun anapanga So Hyun na Kyung Chul kukwepa polisi na kupokea matibabu ya majeraha yao katika kituo tofauti, ambapo Kyung Chul ambaye hana fahamu anamsikia So Hyun na msaidizi wakizungumza juu ya mtoaji. Kim anamwachilia Kyung Chul tena, na anapoenda kwa mfamasia kupata dawa za kutuliza maumivu, Kyung Chul anajaribu kuzungumza naye kupitia kisambaza sauti na kumwambia kwamba anamjua yeye ni nani, lakini alifanya makosa kwa kumchukulia kawaida. Wakati akizungumza, anaingia kwenye duka la dawa na kumwambia kwamba kabla ya kufa, Jo Yeon alimwambia kwamba alikuwa mjamzito. Kisha anatoka kwenye duka la dawa, akila dawa za Lacative, na anamwomba afike hapa haraka, mtu aliyemwacha ndani amekufa. Baada ya muda, Kim anapofika kwenye duka la dawa, anagundua kwamba Kim alimkata koo mfamasia, na wakati huo huo, Kyung Chul anafaulu kukiondoa kisambazaji hicho mwilini mwake. Kisha anampiga kwa ukali dereva wa teksi na kumwekea kisambaza sauti ndani yake, na kisha kuondoka hapo kwa teksi yake kabla tu Kim hajafika huko. Kisha Kim anaingia katika chumba cha hospitali ya Tae Jo ili kumhoji, na anapata habari akiwa amechelewa sana kwamba Kyung Chul anamfuata mkuu wa kikosi Jung na binti yake mwingine, Jung Seyeon, na kisha atajitoa kwa polisi. Akiwa amekasirika, Kim anamuuliza ikiwa anafikiri ni jambo la kuchekesha, na kisha anavunja taya yake, akisema anampa uso wa kudumu wa tabasamu.
Msaidizi wa Kim kisha anamwambia kwamba alifuatilia simu ya Kyung Chul na anajisalimisha leo, lakini kabla ya hapo atafanya kitu. Kim anageuza gari lake mara moja na kumpigia simu Chifu Jung, lakini kabla hajapokea simu, mtu aligonga mlango. Kisha Kim anampigia simu Chifu Oh na kumweleza kila kitu, na anakasirika kujua hili. Kisha tunaona kwamba Kyung Chul amemjeruhi vibaya Chifu Jung, kisha anaanza kumpiga uso wake kwa dumbel. Baadaye Kim anapofika huko, Chifu Oh anamkasirikia, lakini kisha anamruhusu aingie ndani na kukutana na Chifu Jang aliyejeruhiwa vibaya sana. Kisha akampigia simu Chifu Oh na kusema anataka kuzungumza na Kim. Chifu Oh anakabidhi simu na Kyung Chul anamwambia hakupaswa kumfanyia fujo. Wakati huo huo, polisi pia walipata maiti ya Seyeon. Muda mfupi baadaye, Kyung Chul anajaribu kukwepa kulipiza kisasi kwa Kim kwa kujisalimisha kwa polisi. Hata hivyo, Kim anaendesha gari na kumteka nyara Kyung Chul mbele ya macho ya polisi. Kisha anampeleka kwenye gala la awali na kumweka chini kwa muda na kumwambia alikuwa sahihi kwamba alimpuuza, kuanzia sasa na kuendelea atamthamini. Baada ya hayo, anaweka sigara katika jicho lake na kuanza kupiga kelele kwa maumivu na kumsihi amue, lakini anapiga kipande cha barafu kwenye shavu lake, akisema bado na kwamba atamua wakati wake wa uchungu zaidi. Hata hivyo, Kyung Chul sasa anaanza kumdhihaki, akisema kwamba hajui maumivu na hofu ni nini na kwamba hakuna chochote anachoweza kupata kutoka kwake. Kisha Kim anaondoka pale, akimfungia na kumwacha akishikilia kamba katikati ya meno yake ili kile chuma chenye ncha kali kisianguke. Hapo ndipo anaposikia sauti ya mwanae na kuanza kuingiwa na hofu anaposikia kwamba mwanawe na wazazi wake wazee, ambao alikuwa amewaacha muda fulani uliopita, wamefika na wanajaribu kumtembelea. Familia yake inapofungua mlango licha ya maandamano yake ya kutatanisha, inazua utaratibu mwingine uliowekwa na Kim ambao unaangusha chuma na kumkata kichwa Kyung Chul kikatili mbele ya familia yake. Kyung Chul akiwa amekufa hatimaye, Kim, ambaye alikuwa akisikiliza kupitia kisambaza sauti kwa umbali fulani, anaangua kilio na filamu ikaishia hapa. Asante kwa kutazama video hii. Natumai umeifurahia kama vile nilivyofurahia kuifanya. Na je, una mtazamo gani juu ya filamu hii? Tuandikie maoni yako hapo chini.